Kila siku tunaona mambo yanazidi kuharibika kule Kerio Farm. Na najua serikali ya Kenya Kwanza aliahidi ya kwamba baada ya uchaguzi haya mambo yatasimama ama hayo maneno itakoma. Mimi nataka nichukue fursa hii kusema maneno mawili. Ya kwanza, wale waizi ama wale walivu wakora waizi wa ng'ombe ni watu wachache. Najua kule Elgeyo Marakwet, Baringo, Ibeldi yote mpaka kule Turkana wanalia jamii moja ya Pokot. Mimi nataka niambie Kindiki na timu yake, najua mnafanya kazi mzuri, mnafanya vendesi ya kutosha, umeshatumana, mmepanga hiyo maneno yote mmepanga, lakini mimi nataka niseme wale walivu wanatoka karibu kwa jamii zote, lakini wale wako juu zaidi ni wa upande wa Pokot. Na haimaanishi ati wananchi wote ama wa Pokot wote ni walimu. Mimi nataka niseme nikiwa hapa ya kwamba tafadhali muharakishe kidogo, kwa sababu jana nimeona wazazi wakilia kule, wiki jana mwezi hiyo ingine, kila siku tunataka tuambie wananchi wetu kule mashinani na viongozi wetu. Haya sio maneno ningesema hapa, lakini nataka niseme ili raia wasikize ya kwamba wale walivu hawatoki West Pokot ama watoki Pokot kwa jumla. Waizi ni waizi na ni watu mambo yao yataisha hivi karibuni. Na tunajua hata kwingine kwote kuna wale wakora, kwa sababu wamekataa kurudisha mabunduki. Mimi nataka niseme hao watu wafamiwe, hiyo operation ifanywe kwa haraka. Watu wengi wamepoteza wazazi wao, watu wengi wamepoteza mabwana zao, mambo imeharibika huko sana kwa miaka mingi. Na kwa sababu tulipromise, mimi nataka niambie tu viongozi wetu tukue patient kidogo. Naona watu wanaenda kukazirika, nikaona na matweets zingine jana na mambo zingine. Serikali inapanga mikakati, lakini kitu ya muhimu tusidhulumu jamii, tufuate hawa wakora, na imebaki kidogo hii nchi yetu itapona na kila mtu atakaa kwa njia nzuri. Mimi mwenyewe nimeenda kule karibu mwezi 3 4 nikafanya hiyo kazi, nilijaribu sana kurudisha amani, ndio niliweza kidogo, lakini niligundua wakora wako na channel mrefu sana. Hata polisi wetu wako ndani wakifanya mkutano kwa penye mkutano, unapata hawa wakora wamepata information yote, wanafanya jambo hiyo siku ama kesho yake ama kabla. Inamaanisha nataka niambie rafiki yangu Kindiki, weka hiyo ile yako juu kidogo, mambo iko hapo na hiyo maneno itaisha. Otherwise ninataka niseme asanteni sana kwa vile juhudi zingine na nataka